welcome back to Gadi 254. I'm your host, Gadi. If you're new to the channel, kindly consider subscribing. Okay, leo, nimekuja na content mpya. As you all know, leo ni siku ya Valentine, so niko hapa tu random. Kuna maboys wengine nimeona huko, siwe ni madem. Ndio nataka kwenda kuwauliza mbona wako hapa, mbona wako dinner date. Because as you all expect, watu sahi wanafaa kuwa wamepelekana madina. Just sijui vile wata respond, but let me try my best. Wala. Mambo zenu? Salama. Mkoje? Kopwa. Okay. I hope mnanijua. Mkama mnijui, mi naitwa Gadi. I'm a content creator. Loyalty tester. Obsessive. Okay, kama I do everything because mi siwezi penda wewe uchezewe na demo wako ama demo wako akuchezee. Si vizuri, si unajua. So mi pia naweza kufanyia loyalty test. Kwanza juu leo ni Valentine. Kama watu ukijua, nilijua ukweli siku ya Valentine. Kama unapenda ama ulikuwa unachezwa. Ah, manze leo ni Valentine. Usikia diko kwa akili yangu. Na bado ni bandi, ni bandi za watu. Mimi ya baby nimeangalia tu kwa status mabati hizi. Na Valentine. Valentine ni iko. Sasa mbote wewe unaitwa? Mimi naitwa Aleki. Aleki na wewe? Naitwa Rajab. Rajab. Mbona mko hapa na leo ni Valentine Day? Manze tumetoka class 3 hivi, ma units 5 manze kwa siku. Siongeze volume. Oh, tumetoka Daro. Saizi ndo tumechilchila hapa kidogo. Ndio nimesikia leo ni Valentine, hata si haiko kwa. Umesikia? Ndio nimesikia. But okay, nimeangalia. Waje sasa sijaijua because I'm not been seeing hata class yetu wote hata. Kuna msema alikuwa amevaa ta color. Watu wamevaa color? Black kama mimi hapa. So mimi kwa najua leo ni Valentine, lakini sikuwa nataka show off. Bona? Kwani mnajua ni wangu. Kwani hapa kuenta kila mtu mali yangu. Nataka unajua tunawajua mnaikanga hii kitu ndio mtumbezia madeni. Hapana, nyinyi ndio mnaikanga kwa akili ipo. Hapana, mnataka kuchukua madeni yetu. Sasa mimi nitachukua demo yako nimpeleke wapi na mimi nimtaje. Sio watu wa behind the scenes. Tunaona. Hawezi wachukua sasa kwa na demo yako atachukuliwa saa ngapi? Hapana, Valentine ni usiku. Mtaanza tuko pale. Sasa hivi mchana sasa inaelekea usiku. Usiku ni saa 4 saa 5. Demo yangu anajua. Alikuja hapa kutuachanisha na mimi. Okay, imagine sasa kama demu yangu wewe ukuja hapa kutufungua. Si wasumbui, ni swali tu nauliza. Utauliza. Okay, okay, sasa wewe demu yako sasa hii yako wapi? Actually, maybe niseme ndio ako shule. Ama labda ametoka shule, maybe ananingojea kwa nyumba. Na wewe? Mimi demu yangu. Demu yangu kuna penye yako. Ako wapi? Mali yako. Ama anakungoja umpigie mwende dina? Demu yangu tushaongea, tushapanga kila kitu, tushabuku, tushafanya nini, kila kitu. Lakini hizo vitu sifai kukuambia juu zikuhusu. Unaona? Sijasema hizi zinanihusu. Si nimuuliza tu kwa uzuri. Sikatai, lakini demu yangu ni wangu. Sasa mimi bado ndo yenu, lakini demu ni wangu, si ndio? Ama mnasema aje? Demu ni wangu, lakini bado ni yenu. Sasa niulize maswali ya Valentine lakini kwa demu yangu. Demu yangu mimi ya mwili, huyu demu wangu wa tano. Hawa wengine wote wameenda hivyo hivyo tu bado ndio bado. Na mmedate kwa au lo? Ama mshaenda na Valentine? Ni tatu. Nimepelekwa na yeye mimi. Udemu nimempata hapa hivi hivi. Tukienda kumalizia nini? Haido aje. Nilikuwa naenda kuchukua kula. Hata ni kama ndio nimpeleka. Mimi sikuwa nichukue kula. Sasa nikaenda huko. Nikamwambia Udemu. Nikapata demo kuchukua kula. Unaona? Sana mimi nikichukua kwa hiyo pesa ya kuchukua kula, nikachukua kula na nikachukua demo. Kabla asante sana amenipea demo. Lakini so mimi ndo si mimi ndo unanishukuru sahi tu mimi ndo nilikufanya sahi huko single. Lakini sio na mbona unaniongelesha vibaya? Lakini sio ndio unapeana kula. Sijapata. Lakini sio nipeleka asante lakini sasa si demo yangu na mjumbe ni nini? Okay. Sasa nilikuwa hapo mbele alafu mimi nikaketi alafu sasa tukaendanisha na akaniambia haya tukajuana hivyo na akakuwa demo yangu. So medate dini to 3 days of it. So like unampeleka date saa ngapi sasa? Sasa tumepangana na yeye, unajua yeye ni mkapo sasa. Kuna benye. Medate siku tatu. Alafu mimi sikuwa unajua sikuwa na demu. Sasa sikuwa nimejipanga. Unaona? Sasa mimi sipanga na demu. Sasa mimi sina pesa hadi sasa. Mimi nasema ndio gavana nipatia kuda.
kava minaongea na nini watu wa kura ile mnipatia kura mkanipea demu sasa mnipatie pesa nipeleke demu yangu kule kwani kava ndo ilikupea huyo demu eh sikuwa ni kama mimi singepata demu mimi nipata demu ndio nilipata kwa kura unaona wanasema kila kitu tukange kwao kila kitu ni mali ya kava so So I do the mock on Malia Uma. Si Madia Uma. I can't come my dear Uma. That's happened to Tom. I'm not going to do the art. I was the art to ask you to know, like, to know, yeah, I live when I'm penda. I'm penda. That's why I say, Mangaba, the women who pay a day. No, Gana, you the more I miss it. No, Gana, baby. The women in Patia Kuda. Sasa hii saini kuna kula lakini sina pesa kupeleka jina langu jina ama nitaku zote jina date Valentine ndio mimi ndio hivi tu wewe sasa mimi mnipatie pesa nipeleke demo yangu jina nisiachwe ngapa sasa juu umesema huyu ni demo wako wa 5 mimi ni demo wangu wa 5 au wengine walikuacha ama wewe ndio umekuwa ukiwaacha nituachanisha nani ninyi watu wa kamati ya tafu tunawajua tunawajua watu wa loyalties tunawajua ndio mlinifanyia last time Lakini 2 weeks ya hiku wita nika move on. Mimi ni nani. After 2 weeks ulipata tena mungine. Nika move on. Sasa si pia. Atu kwa tuwe leti kama uyu mko sawa. Kutu kofiti tuko sawa. Lakini si ulete simi yako bani. Hapana mimi kofiti. Si ulete simi mtu angalia. Hapana mimi simi yangu uta inibia bila mezoe. Si kuibi ina angalia. Hapana tunawajua. Tunawajua. Mide mwangu na mjua. Mide mwangu na nipenda. Mide mina mpenda. Kwa unaona. Na mimi siti. Ukosho umchezi. Mimi siti. Na ee. Mimi si ati bwana tiki, mimi wana move on. Ukushua sa hii nikichukua simu, nipigie random. Ukushua wendo atafutaje. Sasa, unajua kuna ex wangu, sindio? Na nini kuna ex wangu? Sasa, bado, ex wangu na demu wangu, bado wako hivi, unaona? Sasa, unada concept demu wangu na ex wangu, sasa unaona? Na hivyo ndio stuck. Hey, my comrades. Hiyo ndio life wenye mnaishi. Sitamanisa hivyo, lakini ni video. Unasikia nime move on. Sikutatu ni nimeisha mimi kama huo. So unaona, demu yangu na ekwa wangu na nitafonjiti. Lakini kuna hile, kufiti, unaona kuna shida hapo. So utaki ni kukonfirmie kama mko sawa? Mina najua tuko sawa. Enda kukonfirm kwa waki kama ya na niyamini. Nipee namba basi. Nipee namba basi. Nipee namba basi. Unataka kupia kamera namba ya manji yangu. Siyezi kubani. Siyezi kubani. Private muhimu. Siyezi mpea. Mi demu yangu. Mimi namba yake sisi pia. Sawa basi. Yeah. Sasa mnaenda saa ngapi? Kibaa net. Saa ngapi? Jioni. Sasa hii ni jioni. Usiku. Ah, ya sawa basi. Unajua aje, mimi sitaki kutoka na manji yangu nje mchana. Watu kamati yao tafu tunawajua. Tunataka muone demu yangu. Sawa basi, asante. Mnigeukie. Alafu mnaanza kwa red. Amjava red. Kwa nini? According to me, you made your Valentine. Leo ndio umejua kwamba kuna Valentine. Wale unatudanganya. Na mbona hujavaa? Nimevaa ndani, kuna vesti ya net. Unaweza ona? Niko na sasa nataka nikuonyeshe uti yangu tena. Mimi ni sai. Sawa. Haya, bye. Okay, asante lakini poa. Uko unatuachia za mato. Nataka kupelekana. Sasa unataka umekuja hapa kunisumbua unanipea pesa. Tutapatana kesho. Edi gava, edi gava, nipea game, wewe enda. Sawa.